hajaniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Nzega, nilikuwa ni kamanda wa polisi, nilikuwa Dar es Salaam. Kwa kweli namshukuru Mungu sana, lakini namshukuru sana pia Mheshimiwa Rais kwa kuniona kwamba nafaa sasa nihame kule nije kumtumikia huko. Watendee watu haki. Nilikuwa natamani hiyo jana, lakini tena naomba Mungu tuwatendee watu haki. Mbona hapa nilipo nina watu wachache? Kumbe Mungu aliona yale maombi, akaona pale nikiwa kamanda siwatendee watu vizuri haki. Basi Mungu akamtumia Mheshimiwa Rais ili anione aweze kunipa nafasi nyingine ambayo nitawafikia wananchi na kuwatendea haki.